I have a prophecy here that me and you should read. Kila nabii ni zako ndasoma, ndimi zako nasoma, please kuja. God gifted me gifts of tongues, but I don't take monopoly. Should have the church, those who are also gifted maybe. You'll read these tongues. Father, I ask for your power. Holy Spirit of God, you're my helper. I ask for transfer of grace. Now, for the tongues be read. Holy Ghost, take charge of her tongue, her eyes, her heart, and her spirit. In Jesus' name. Shall hear the tongues, the 12 pages. Shall hear the tongues, Holy Ghost. Lima mama la molita la. Mama ya la siba. Nina tene mekani na tola ribakatala. Nina kante mekele bosha da bali la leutala. Ya mikinte melekali la zika ya lotari ya zada. Ema kante re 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 bosi kantoni na zaka la lotari ba. Ya mikantoni na silate lele shaliba gidalo latari ya zada. Eme kantoni na la makinte ne melekele lelelele shida boriza. Rami antoni na saka la kuta ni mozaka la bar. Ima shante ne merikantoni na zali la toria sa reme kantoni na rikaya la loli la sikaltar reme kantina rira rabori terere kantoni na zade reke masho da mintene mekali la toli la zaya rekanto rikanto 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 ya bazali kata reme sekertene meleka lo bariza tora reme sikantoni na yariba hati Zaya, Remekantuni na sikala bika di staliba, Ramikintene meshani tali talila, Lamikintene tene nene motalila, Mima kuntalila sika yami kere tala, Reke masha dolite le zali la tala, Reshe de boli kantuni na zila kurata, Reke masho ria baria zakara baria zaya, Mimantoni masele kantuni na ribas de keta, Yamikintele meshani kanti talila la bo rastia la tala. Reke masi kente ni meye boli zala Reke mashi re telekalu tila bori kaya Reke maro talila ziatori ya bayata Reke maro talila sika makintene mele bori zala La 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 bore talila za Re sakantani mai Iete re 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 katora Rakusi la tariba Rabori ba rabori ba rabori ba rabori ba rabori ba rabori Ra sikantoni me shani kato Nami kila tala Lami kinten ten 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 Te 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 bo sale tala La moshani mikante ne me Ela marari ka ista
Aleba. La mikinte ne meshani kutala borika zala. Rashai pakatere borika antene sale la tala. La mitene me lika losta. Iba lika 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 lika. Lika ya basi latu nina zale kanto nina ariba zaitala. Rashai mantekene mele kalostara. Reka buzgari talishane teri. Nasikia roho ya Bwana. Tala riandro ibabu. Tafsiri ya Roho Mtakatifu kwa hizi jumbe. Kamaskari tali marikati ribakita rikasita. Mbona mikanturi ya zaya mukantala malike te meta kakilasia. Mbona mkafanya vikao kinyume ya minta laborizi tali la zaya. Mbona mkafanya vikao ya milato lilasia kantine mea litara. Mbona mikantele ya rikarozi ya talibari ya gadari. Mbona mnanyosha vidole vyenu ya mikantoni na zila tala. Mbona mikali la sika ya libori ya zayantani mila karata. Mbona mnataka kuihujumu kazi yangu ya mila kuestara. Mbona mikantele shali mahari zeketele polisi lantala. Mbona na wauliza mikantoni la rikantala. Mbona mkantele bori zaka ya tori ya sayatala. Mnafanya maombi kinyume na watumishi wangu. Mbona yali kintele mashani malikari ya zaya yete kede bolika zana. Mbona mikantole shani milikando stali bari zaya ya talikantaya. Mbona mikantole basali tala bora zaya. Ninawaona makantole la zika ya latara. Munavyo jifunga kuma nadiri makintele zaya. Ya mikintele kalota libashade borikantali la zaya. Munavyo jifunga katika maagano makintele. Ninawaona makantele shalubara zaya tale borikantana. Mbona makile seletoria zaya. Mbona makintele shilalotala zaya. Mbona harizoni ya mikantala. Mbona ya mikantele silatora zana. Mbona mikaletele borikazana. Mbona mikantele shilabori zaya. Mbona kimani mikantele rikatola raba silatara. Ninawauliza mbona malito lila sikantelera aya. Mbona makantelere bozaka ya lota lila zaya. Mbona Ezekiel unafanya kejali ya mika lontani na zialora tala bori zaya. Mbona makanto lila maka lila silatora zaya. Wewe ya mikantoni na zaya na kantarabo. Wewe Esther ni kantoni mazila katala. Mbona mikalo sikantani na riba zaya. Mbona mnanyosha vidole vyenu kinyume na mlima wangu. O sikali tede borika zale tene melakantana. Sita kimia tena. Ya mikintele kalota libora zale tene aya. Ya mikinte mekalobasta lito lila zaya. Nitainuka mekanto lila zaya. Nitainuka mekeleta lila zaya meretala. Ninakuntele sikalo rabashana. Sita ruhusu makuntele raboza yanta. Jina langu makile tele bora zaya. Kazi yangu yaliko tole bori zaya. Sita ruhusu. Ya mekento mekolo mara zate. Weke masho dalinte ne mezaya. Ni marangapi ni mewaonya makantura. Mbona hamtaki kubadileka. Ya mekete le mashide boli atara. Le mekanto ni nazaleka lota lila zaya. Weke masho da mantere zaya kuntara. Weke masi konte ne melika lota nina zaya. Wewe ya milatori ya zaya. Wewe harizon mikintere kalotara. Ya mikalori bazaita ni magadala. Mbona makalota lila zaya. Angalia makantere rere talabori zaya. Reke masi toli la kunte mekaliba. Nila kantere boziko ya latora. Ni idadi ngapi ya mikantori la zaya. Zamioyo umekenga usha ya mikantora. Remesi kantoni na zalitori ya zaya. Ya mikontene mekalotali la zaya. Mikantoni na silatara. Nitakupiga mikanto libariza tala. Nitakupiga.
piga mikantira rambasika likatori bazaya mera talira nita kurintala masi kantolela zika nita ramakante nimezalila tu rasha ibatala nita kantelele zika lorabante nimezila nina tala mara katede bosaya makunte nimela kanto ninazala resha kanto ninazalila tora ya manta ninazaya wewewe ya mikanto ninarakatala wewe dera pakatari razaya wewe dera marikandere zalila tora wewe ya mikantora ya mikalila zika imantori razaya wewe ye ya mantali ya tala wewe ya mikantoni na zaya rakatala era mazaya wewe ya mikantoni na zekele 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 ya mikantoni na zalila tala nimekuona mikantoni na zaya rikamasa toli la zaya rekaboza tala haya magano liyo ya inua kule barini nimeona ya mila tala rekamasi tene mikantoni na yari ya zaya rekamasi toli kante rekamasi konte nemelila tula rabaha rekamasi konte nemelikantoni na zaya na sasa makante nemelira rekamasi tene mikantoni na zaya na sasa imantori la zaya rikamoze kete deburi kantoni na zaya maana makunte nemeleka lota li la zaya je nakuliza imantori la zaya ni nakuliza wewe ya misi kantori la zaya rekamasi toli la rabaze Antoni na kanta umeshawa iona mikanto ninaza lemesa kanta nimere kanto ninaza lakini sasa makanto ninaza rakibato lila zika mimanto lila zaya nita kupiga kwa mapigo ya Misri ya mente kalibori kazanta nita kupiga ya manto ninaza ribasi letene mekanto nina ailitara remekanto ninaza likutara masikanto ninaza rekema kentene meyali koristi taria za ulido jifunga kwa nadiri nimeona mikanto ria za rikamasi teke bela kola taya mantene meriza rikasonte neme era mori ya tani na kintana nitakintele kariza lotara bora zaya maana jina langu halita na jisiwa tena ya menteke nemela kola za de boza raki mantororo basi kantoni na yali kudastariba ya me kantoni na ari masite rekeda nitakarinto risi atara rama hanterere kutara bosa takata kata kata imantale mashai mire ikatori ya zaya reya kantoni mesila tara nitakira tala mari kira tara reshai batari kazori iantani I can't just dear Jesus, thank you. Unabi umesomwa ndimi tafsiri mipatikana. They are confirming the very tongues and the very prophecies. Now in the witness of three more, that prophecy is now confirmed. And so Harrison, wherever you are, kwa fimbo la kinabii niliopewa, hata mimi nimeinua. Kiroho nainua fimbo la kinabii, fimbo langu la umitume nainua Kenya. Hivyo watumishi hao wanaopingana kazi ya Bwana, nimeomba Bwana mwenyewe awapinge. Na kuanzia sasa nimezima mioto yenu. Mie pia nazima midomo yenu. Na wachapa kama mbwa mwitu anavyochapwa kwa fimbo na bakora hii ya kiroho. Na wagonga jinsi mbwa pia wanagongwa maana mnakula kondoo. Naomba Jehova Mungu ambaye anamiliki kondoo hawa kwa gharama ya Yesu kufa msalabani akawapinga. Hivyo kundi nzima za wapinga Kristo ambao wameongozwa na wewe Harrison kuzima vipawa, kupinga manabii Kenya, kupinga huduma za kiroho Kenya. Hundi lile ambalo meliongoza kufanyisha makusudi ya giza. Hundi hilo sasa na chapa na fimbo. Bwana watawanye, mtatawanyika. Mtatawanyika na mtawanyike kote kote hadi mkwishe. Madhabahu na madhabihu bazo mkayafanyishia nguvu
nazo mfanyikuwa nadhiri. Sasa nazitangaza katika ulimwengu wa kiroho kwamba ni haramu. Madhabihu zenyu kwa mkusanyiko ambazo mayafanya na nadhiri ambazo mmekula pamoja na William Kimani, pamoja na Julius Subi, hundi hilo lote nzima ambao mmefanya kupokea pia na kusaidiana kiroho na makundi za Ezekieli Odero na Pius Mwiro na James Ngana, nimetangaza kwamba madhabihu zenyu pamoja na nadhiri zenyu mkaziomba sirini zimewekwa wazi wazi na kamwe hazitafanikiwa. Baba Mungu, geuza kwa msingi wa Ezekieli sura 21 na mstari wa 27. The Lord shall overturn. Now he overturns. And again he overturns. So that there be no legality in the realm of the spirit to qualify evil against them that are innocent saints of God. Jehovah, I pray, you shall always, Lord, back me up, Lord, in your work. Kanisa lako na manabii ambao majina yao imefanyishwa kunakiliwa wakinyemelewa na kuombewa kinyume, maombi hayo ya kinyume sasa yaondolewe katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Roho Mtakatifu umetusaidia na tafsiri. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. In the name of Jesus we pray. In the name of Jesus we pray. Let's rise up as a church. Then we now get into the word. Simame tumbele za Bwana kanisa. Niwaombeni. Ni vema mnafanya matoleo na masadaka. Especially kama unajua una kipawa. If you're not a member of this commission, you have a ministry, always use your sacrifices as weapons for warfare. Use your gifts as weapons for warfare. Mana, gifts cannot prosper without you challenging, engaging faith. Naomba hivyo kwa ajili gani? Staki manabi wa giza wakawamulika. Jehovah, Mungu wangu, my Lord and my God, I thank you. You called me my Lord, Jehovah, inducted me into the office of your prophet, Lord. I thank you because you have made me to be weapon for warfare. This the Lord you have given to me under the unction that is apostolic, that I care for them. I pray that may your shamar be over them. May you have them, Lord, be secured and be founded, Lord, on the foundation that are apostolic, Lord. Family in you, Jesus. Eyes that are evil, spells that are cast, none of them should come near them. I pray that, Lord Jesus, grant the performance of Psalms 91, even over their lives, that the enemy will not encroach anywhere near them. Hivyo nimeomba nyumba zao na mali yao na vitu vyao visalie chini ya ufuniko wako wa moto. Maadui wao wafanye makapi pamoja na meshale zao. Amani na wema wako natangaza juu yao katika Yesu Kristo nimeomba. Amen. In the name of Jesus we pray. In Jesus' name we pray. Amen.